A somber mood has engulfed Kahawa Wendani ward in Kiambu County after an expected death of the member of county assembly. Cyrus Omondi was found dead in his hotel room in India, where he'd gone for a workshop alongside a number of MCAs. In the wake of his death, his constituents staged demonstration on Thursday as they sought answers over circumstances leading to his death. Tufanyi kazi Wendani mpaka tujue nini imeua Cyrus Omondi. Omondi alikuwa ni youth ama ni jamaa mzuri, alikuwa MCA mzuri, alikuwa na interact na watu vizuri. Alikuwa anaishi na watu, ametengeneza barabara, amefanya hata Kahawa Wendani basari anapatiana in a fair manner. A section of leaders are also pushing to have the family members present while the postmortem is conducted. Vile aliaga kwa katika kazi ya serikali na fikiria majukumu yote yale ya kusaidia kuleta utaratibu na uelewano wa nini ilifanyika akaaga dunia itachukuliwa na serikali na sisi tutafuatilia tuone hilo limetimika. Ruiru legislator Simon Kingara Moon Otino saying he was a focused leader. In Kiambu area, Governor James Nyoro said the entire county has lost a visionary leader. We have to consult with the relevant authorities so that the government of India will incorporate and allow a Kenyan pathologist to be present when the postmortem is being done. However, further urged Kiambu County residents to remain calm and wait for the post-mortem report as opposed to relying on speculations over his death. Reporting for Channel One News, I'm Timothy Kipnosu.